Usikubali kuingia kwenye mtego huu. Na hapa nazungumza na wale ambao huwa wanaishi bado kweli hawajaoana, ila wanafikiria wapate mtoto kwanza ndio waweze kuoana. Yaani mmejiona mmetafuta ujauzito kwa muda fulani, hususan miezi 6, mwaka mmoja na nusu, na bado hamjafanikiwa. Ukweli ni kwamba namna unavyojitahidi kutafuta ujauzito kwa sababu na bado haijashindikana, lakini unaona mwenzako bado yupo kwenye ule uhitaji wa kubeba ujauzito na ukajichanganya ukaingia kwenye ndoa bila kufanikiwa, kuna uwezekano mkubwa kabisa kutokuja kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu changamoto nyingi za uzazi huwa zinapokuwa zinatibiwa kwa hali ya hofu, hali ya wasiwasi, lakini hali ya kuanza kukosa hali matumaini kwamba nilishakosa tangia muda mrefu sana na sasa hivi haitawezekana tena, kuna uwezekano mkubwa kabisa ukachelewa kubeba ujauzito na hali ikakupelekea hata uwezo wako kubeba ujauzito kawaida ukashuka. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye mtego huu na unatarajia kuingia kwenye ndoa ila bado mnaishi, hakikisha umeweza kufuatilia kwanza ni kipi kinachokuchelewesha kushindwa kubeba ujauzito, ni kipi kinachofanya wewe mwili wako haupokei ule ujauzito, na hususan imeshindikana kabisa, sio tu unaharibika ila hata kubeba tu kawaida kwako imeshindikana. Na ndio maana napenda kusema kwamba nipo nawe katika safari ya kuitwa mama.